Kwa majina ni Millard Ayo, na vile niliwaahidi leo niko na ndugu zake Diamond Platinumz. Karibu kwenye Millard Ayo TV. Diamond aliwatelekeza ndugu zake Jojoto Kolesi. Hapa hivi niko na kaka zake Diamond Platinumz ambao aliwatelekeza kwa poleketa. Mwajitaje? Wii kunguru mke. Kunguru mke? Takake mkubwa ama mdogo wa Diamond? Unajua Diamond wakati bado anakunia gazeti, mimi nilikuwa nakunia kwenye poti. Mbona wajifanya kaka? Mimi mwenyewe natambulika kama mtamba apanya. Wewe ndiye mtamba apanya ule. Mimi ndiye nilifunisha Diamond Movies. Unataka nikuonyeshe kule? Ah. Kama for example, hii. Mimi nilimpea. Angalia mdomo wangu. Angalia mdomo. Na msichana dadake Diamond vipi? Huyu Garvin ndo wa kwanza wa Diamond. Huyu ni ex wewe. Ex wewe wake Diamond. Mimi nakueleza Diamond ametuzalilisha sisi. Anatupeleka chini kama Tanzania. Mimi mwenyewe ukiangalia hii chombo lake Diamond. Una alikuwa mke wake wa kwanza. Huyu msema mtamu nimemuonja. Mbona Diamond kamuacha basi? Kila siku kwa sababu si silime nami. Silime nami mimi tunampea siri sam kila siku. Siri sam. Kisha inasikitisha. Inauma, inasalilisha sana. Nasikia kama mlikuwa kwa video yake ya kwanza aliyoifanya. Sasa mimi kwanza kwenye bagara ile shati anaivaa kwenye bagara mimi ndo nimeifua. Wewe sema vipi wewe? Mimi nilimpangia takataka kule. Mimi nikawaacha hiyo takataka moshi yatoke. Mimi nilimpangia Diamond takataka. Ile tatizo kwa tumbaga. Mimi nimemtunzia makabibiwe. Unaona bagara sasa tukianza bagara Magufuli mimi kampa kifungu. Mimi mtu nikueleze kitu moja. Diamond ananizalilisha sana. Mimi namfunza Diamond ndio kudance kule kwenye performance. Wewe unasema mimi nimefunza Diamond wanawake. Wewe hata sasa shida maraya ametoa. Unafikiria mbona Diamond sikuzika avai shati amekuwa kama Timmy Tidati. Diamond anakopi sisi. Diamond na stretch. Mimi Tanzania wenyewe. Mimi tattoo ya kwanza ya Diamond stretch mark mimi nimemchora. Diamond ukimwangalia kule kwenye bega zake kuna stretch marks. Mimi ndio nimechora mimi. Haya ni mabwege bwege haya. Basi tumesema ni lini uligundua kuwa Diamond na aliwateleka? Wakati mimi nimemwona kwenye wimbo wake ile nyingine ile inaitwa vipi ile? Moyo wangu. Hiyo wakati anasema moyo wake najua ametelekeza sasa. Moyo wangu. Nyinyi ndio moyo wake. Moyo wake huyu sasa. Mimi nakwambia Diamond hata before Diamond Tanasha, tulikuwa naye mke wake huyu hapa. Asinasikia nyinyi mlimdona? Atukum tulionja tu. Sasa mimi kitu inanisumbua damu yetu hakuna umarara. Diamond kakura Tanzania. Kakura ule brown skin ule mnamuta. Umarani wa Kenya, umarani wa hapo Tanzania. Umarani wa Kenya huko. Sasa wewe muita Diamond maraya. Huu ni maraya kulipwa kule. Umarani umarani wa Kenya si huko hapo Tanzania. Diamond anadona kila mahali, mara ameenda kwa Kizali, mara ameenda kwa Wema Sepetu, mara ameseputu amesepetuka. Tabia mbaya. Ah, nadhalilika kweli. Na hela anazopata hawagawi. Ana. Hii suruali nimevaa mpaka imeisha rangi. Diamond wewe na kondo na suruali ni tosi. Suruali natoka kama surupwanya. Naona umefunga hadi belt. Hizi belt ni tambi. Tambi. Sasa kwa hivyo hela hawagawi. Hatupi kitu. Wasafi TV hajai waalika. Sisi wenyewe mpaka tumetafuta msafi wetu. Mueleze. Ukitaka kujua Diamond Mkenya, ngoja uone report ngapi huyo. Msafi. Tumemfanya tumempea umaraya pia yeye akue kama ule. Ukimwangalia report ni umaraya tupu kule. Damu umaraya kule. Kwa hivyo Damu anafuatilizia kule. Damu ndio afanya ngoma hata na Kofi Olomide hakualika. Hata Kofi yenyewe hakutuchotea. Ah. Mimi nakwambia wasafi kio chafu tu na kusafisha kule. Sisi ndio tunasafisha wasafi. Si tumemaliza Diamond kama umetoa ngoma yako ya hapa bwa sijui hapa kwa ukiona Kofi Olomide tukumbuke sisi ndugu zako. Si kitu tunasema ni amnunulie mke wake wa zamani suruali. Hiyo ndio kitu tunataka. Mke wake hana suruali. Mke wake anavaa matongi kule tu matongi. Anavaa matongi na Diamond ana suruali mingi. Ah, tongi tu kule. Mimi nakasirika na dunduwazwa. Ndugu yangu sasa alisema atakujia mke wake ama vipi? Asipomkuja tunamtwara. Si tumtwara mke wake. Kutwara nini? Energy Radio.